Dada. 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 Dada amka. Dada. Hivi kwa nini mkuu ipo tayari kupoteza gharama zake zote kwa ajili ya huyu mtoto? Kwani mtoto ana kitu gani? Kwani mtoto ana nguvu za kiasi gani mpaka muda wote tuwe tunamlinda yeye? Na hao watu wabaya wamekuja katika kijiji, lengo lao ni nini? Kwani mtoto ana siri gani iliyojificha katika mwili wake? Na huyu mkuu kwa nini anaendelea kumfuatilia huyu mtoto na kumlinda? Lakini na mbona hataki kunii Maya akae mtoto? Kuna kitu gani kinachoendelea? Na ile familia, kwa nini muda wote yule mtoto yupo pale? Ile familia na yule mtoto, kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa nini mkuu amenificha hata mimi? Na kwa nini hataki kunisikiliza kile ninachomwambia? Inabidi nifanye kazi zangu binafsi mimi mwenyewe. Nitahakikisha huyu mtoto nitamfuatilia vya kutosha ili nipate kujua huyu mtoto ana nguvu gani na nani baba yake na yupi mama yake. Dada. Hivi hilo tatizo lako la kuzimia linasababishwa na nini? Maana sio mara ya kwanza wala ya pili kukuona unaanguka. Hii ni hali ya kawaida tu. Wala hata usijali, mimi nipo sawa. Maana huwa inanikuta tu hivi. Dada, kama kuna shida inakusumbua niambie. Na mimi nadhani haya mengine ni mawazo tu. Punguza vitu kichwani, utakuja kufa kabla ya siku zako. Umeanza lini kunishauri mimi? Kila kitu ninachokuambia mimi dada yako unashindwa kunielewa. Nenda kamsikilize huyo Loni. Sasa nikwambie ukweli. Tatizo langu la kudondoka. Tangu mtoto alivyoingia kwenye hii nyumba na mimi ndo nikaanza kudondoka. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo tu. Nahisi huyu mtoto sio wa kawaida. Hapana dada. Kusema huyu mtoto ndio amesababisha hilo tatizo lako ni uongo. Na kuhusu Loni, yule ni mtu binafsi. Wewe ni ndugu yangu. Ukiwa na tatizo ni lazima nijue. Basi sawa. Endelea kuwa mbishi hivyo hivyo. Na ili tuelewane mimi na wewe Kibena, inabidi unisikilize ninachokisema. Simuhitaji huyu mtoto hapa. Mimi nimepata matatizo kama hivi ya kudondoka. Ipo siku na wewe utayapata. Na mimi sihitaji mdogo wangu ingie kwenye matatizo na ndio maana nakuwa hivi. Hapana dada. Kwa hilo utanisamehe. Huyu mtoto nimeshamzoea na siwezi kukaa mbali na yeye. Hapa niko wapi? Mbona ile eneo ni geni kwangu? Na nimefika vipi hapa? Usijiulize sana. Na wala usiogope. Umechaguliwa kulinda huyo mtoto. Hakikisha azuliki kwa chochote. Maana hata sisi tupo nyuma yako kusaidia. Na hakikisha unapomsaidia usimuondoe eneo, msaidia akiwa pale. Wewe ni nani? Na una mahusiano gani na yule mtoto? Alafu mbona unasikika sauti tu? Nataka nikuone. Huwezi kuniona kama unavyodhania wewe. Cha msingi. Naomba ufuate elekeza.
Habari yako Loni? Safi. Karibu. Asante. Loni, jana usiku mtoto alinisumbua sana. Na mwili wake ulikuwa na joto. Mimi nahisi atakuwa anaumwa. Emlet mama. Vipi mama? Ndio. Inaonekana joto limempanda sana. Itakuwa homa inamnyemelea. Kabla homa ijawa kubwa, nitakupa pesa ukamnunulie dawa. Vipi lakini amekula? Kula amekula. Alafu wakati niko hapa, kuna ndoto mbaya imenijia. Sielewi hata ina maana gani. Ndoto mbaya? Ndiyo. Ndoto gani? Hiyo ndoto inahusiana na huyu mtoto. Nimeota kuna mahali nipo, sehemu ambayo hata haijulikani. Alafu kuna sauti imesikika inasema, mimi na wewe tunatakiwa tumsaidie huyu mtoto. Na sehemu ambayo anatakiwa aishi ni pale pale nyumbani kwenu, sio sehemu nyingine yoyote. Sielewi hii sauti imetoka wapi, na sielewi hii sauti ni ya nani. Na ilivyokuwa inasikika ni sauti ya ajabu. Mimi nadhani kuna kitu kimejificha nyuma ya huyu mtoto. Mimi mwenyewe huwa nawaza sana. Huyu mtoto ni nini kimejificha nyuma yake? Ila tumlee tu. Atakapokuwa tutajua ni nini kipo nyuma yake. Ni kweli. Sisi tumlee pasina kujalisha nini kitatokea. Kitakachotokea tutakabiliana nacho. Vipi lakini kuhusu dada yako? Hajafanya tukio lolote baya kwa huyu mtoto? Hapana, hajafanya chochote. Nipo naye sana makini. Uwe makini sana. Maana mimi pale kwenu sitakuja tena mara kwa mara. Maana nikija pale, mimi na dada yako hatuelewani. Kama kuna shida yoyote ile itakuwa inamuhusu huyu mtoto au wewe mwenyewe, itakubidi utoke pale uje hapa nyumbani. Maana kwa sasa mke wangu hayupo, amesafiri. Usiwe na hofu kabisa kuja hapa. Kuna umakini unatakiwa uendelee. Sawa. Shike nikupe pesa ukamnunulie dawa. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka uweze kushirikiana na Kipanya, uweze kumlinda ule mtoto. Maana kuna wachawi umetokea sehemu zilizofahamika, wanataka wamchukue mtoto, na wakishamchukua tutashindwa kutimiza jambo letu ambalo tumelikusudia. Sawa Kibonge Maele? Sawa, nimekuelewa mkuu. Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote kumlinda ule mtoto. Mkuu, Laika anaonekana ni adui wa ule mtoto. Tunamfanya nini sasa mkuu? Yule bado yupo kwenye kifungo, hawezi kufanya chochote. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi kulifanyia kazi. Alafu nishakwambia punguza kula nyama za watu. Ona limwili linafumuka fumuka hilo. Nishakwambia kwa mwezi nienda kunywa kikombe cha damu kimoja tu, lakini unafukia mpaka lita 5. Potea. Sawa mkuu, nimekuelewa. Laika, Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
najua unapitia changamoto kubwa sana kuhusu huyu mtoto, na umefanya mambo mengi kumzuru huyo mtoto, lakini imeshindikana. Mimi niko tayari kukusaidia. Laika, ukiniletea huyo mtoto, basi mimi nitakufungua kifungo ulichofungwa. Kifungo? Wewe umejuaje? Laika, ukiniletea huyo mtoto, basi mimi nitakufungua kifungo ulichofungwa na utaishi kama zamani. Sasa mimi nitakuamini vipi kama kweli unaweza kunisaidia? Wewe amini kile ambacho mimi nikisema. Ukiniletea huyo mtoto, basi na wewe nitakufungua kifungo ulichofungwa. Maana mtoto mimi namhitaji kwa gharama yoyote. Basi sawa, mimi nitakuletea huyo mtoto. Maana mimi mwenyewe sifurahi kuishi kwenye haya maisha. Natamani kuwa kama zamani. Na ukifanikiwa kuniletea huyo mtoto, nitakuelekeza sehemu ya makutano. Umemfanya nini kakaangu? Make hana amani, hana raha, muda wote anakutaja wewe tu. Yaani kiufupi nyumbani yani hakuna amani kwa sababu yako kakangu. Hali yani muda wote ni anakutaja wewe. Mimi nimekuja kujua hapa yani kuna shida gani? Wifi, mimi sijamfanya chochote Mudi. Ila yeye alikuja hapa nyumbani na akaniuliza kwa nini niko busy sana. Nikamwambia kwamba kuna mtoto namlea. Yeye akafikiria vibaya, akafikiria kwamba mimi nimezaa na mwanaume mwingine na simpendi yeye. Lakini sio kweli, mimi nampenda sana Mudi. Naomba ukanisaidie kumuelewesha. Sawa, nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba utafute muda ujaribu kuongea na mwenzio. Umueleweshe kama ulivyonielewesha mimi. Na mimi atakuelewa. Sawa wifi, nitafanyia kazi ushauri wako. Haya, naomba nikuache basi. Leo liwalo na liwe, lazima nihakikishe huyo mtoto namchukua na kumpeleka kule, na ikitokea mtu yote wa kunizuia atalipa kwa hili. Naomba basi nifanikiwe kwa leo, maana mimi sitamani kuishi kwenye maisha. Natamani kurudi kama zamani, ila naamini nitafanikiwa. Mimi ni Laika bwana. Bilinge bayoyo bilinge bayo bilinge bayoyo bilinge bayo bilinge bayoyo bilinge bilinge bayoyo bilinge bayoyo bilinge bayoyo bilinge. Nyimbo gani saa nyingine tuimbe? Maana nyimbo zote tumemaliza. Imebaki nyimbo hii pesa.
Biringe bayo biri. Unafanya nini hapa? Mkuu, tulikuwa tunajikumbusha mambo ya zamani. Mambo ya zamani? Wewe zamani ulikuwepo? Kipanya, unafanya ujinga ikiwa mtoto yupo kwenye matatizo. Unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Hapana mkuu. Aha, unapenda sana kuimba kwaya. Kufumba na kufumbua. Sitaki nikuone hapa. Ondoka ukamsaidia mtoto haraka. Sawa mkuu. Potana wewe. Nenda ukamalizie mafunzo ya kichawi. Ndio nini? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu kipindi namchukua alikuwa ni mwenyewe, ila ghafla nashangaa kabadilika. Laika, kwa nini umeamua kufanya hivi? Haya ndio makubaliano yetu. Hapana. Hapa nahisi kuna mchezo umefanyika. So sawa hii. Mshike na uondoke mara moja.